अले नमा तस्ताई आ मजा आ गतु या ने ब्लू सिंगाय ने ता के साले चम गे तो बोल चम गे ग मा सबारे ओहो ए अले लिनु के गुरे ना स्टेला बेच स्टेला ने बारा बे लूसी पचार वेन्यू अगो जो रोनोक चो करा सिगीची अब वात या ले बी के जान जगह हो गेरा जबुन लिंगो कोंगे को नवाति ने गोरान लूसी को गिगिन आए गए ए इदारा ने बाम लाए ताबलो को युक चम नजे अमु जे वही चल गयो का नत चो बा को ले लो असवा बी के तस्ता उंगे ती गो नगे सा लाई तो रिया जेहोवा तामु तो इंदे नैसा बेगाई गे नगाई गे इमोए गोंगोई नै नै गे जेहोवा मुरि से ने गिरी बे जा चेक तो लगो बे तू ताबरान नगो बे तू ताबलो से ने की गाई तो इने ने पे जेहोवा गोंगो मुगिरि पंगे ते मिंग ना तेनी इमे जगे बंगु ना गे बे बरता ते ले ताप के गे जेहोवा गि तिए नेंगे मगति ने मामना ते ने न्याव जेहोवा गोंडो ये ता मिर मिलियो गो तो गया मगे गो गाई ने ताप चे से ने बात चागी ले न्या आमेन Tunaomba. Thank you God for this afternoon. Thank you for the gift of this day. Thank you for the cakes ahead of us. Lead us as we partake of them. I pray, believing and trusting in Jesus' name. Amen. Ongoi gapsa Lucy. Ongoi. Amo gaisa. Meja ayo. Choka wala hawatazeka ni mai
maisha matamu kule juu mbinguni. Mwenzangu hebu fanya hima tukutane kule nyumbani. Sasa mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale. Mkate najua utaenda kukata masomo yote ambayo itapatikana kule ngambo unapoelekea. Pongezi Lucy. Agitunjiuta miele wendi la kwede lakini tuwa hezikeri tuwa muna wewe limba jere vergo magararan kasite so awo yatake wabaira isenge kwa mula kweta chitas woyi oribwe jepto woyi oribwe toto ini jamle baba na nina tia uro David David vimite woyi jamle David la kweni oribwe janyon oribwe toto ina ama oribwe jima sawa awo yatake alen goberu rejo watu ngane taf jeso sande sana Mwalimu nabu mwalimu. Mwalimu kidogo ilikuwa na ingredients ya juu. Kazi ambayo mulifanya walimu, Mungu aweze kuwabariki unapoendelea kuhudumia wa Kenya. Ako kuhule kama atengo. Ni ngejere mungai komito ngolio ake tokul. Koi agenge lagok kap kai kongete rani nai noto ile i agenge ngache kiboiboi amu goge nyoru erit agenge daganyo katese kiboiboi amu goge nyoru gaba muai pas kepta nyo jepto kongoi mising amu nga uto manyone tumba erga ine tuit kain lagi nga goge ergo u nga goge kanyone kukure best Ole ne diga tu iba ine. Amen, amen. Boger tano tumi. Kungu na nyula kwenyo. Nanyo na kubo iko yene wo. Wo ye kutai. Ager guru te jawarnya mau kasa lakwe tu ku kya muai. Kasih. Wo ye kutai. Kusiri ya kenge na mua unsu wakarara ni tongwang. Upo wa igong wang wega ni sen mining. Kotom ga ita ni sen imba wo kwe tok na paporor yeti. Wega ni sen mining gong wang. Nemi ta so a utike. Ni tien wang ka ko la sunete. Ni so maneta lo ko yute mi ajen. Ko em la go ke ma jesu ko na ga muka inda inja mi en ni. Ko nyoru malese na kararan. Ngo ko nyoru musingi na tun ko len faith of our parents kayanet ab sigikyo ko nguno ko kibojot ab kayo ku ina ngunget ko ki msingi nebo kayanet ne ingen kaniset ab SDA ngaria ini ak tugul ne kikobuno ko nguno ko nam sigikuk yapta nyon ko uno to ko masa ara ne nyonet ke so mo perurto bikyo lagok yo aset akubo atyake tu ye betut age Mbai ba ye nu ni ta gongoi bi kya? Sama gongoi gongoi. Hermosa hermosa. Para ver ta. Bate ni mungu na ta. Ewa ni mungu na ta gongoi na sana ni pamoja ni wenu. Kuja ni kuara zenu. Kuja ni wanga. Matarani ke na ba mai. Kuni mwa mai tangu na. Bongo sigikyo, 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 bongo sigikyo,
na utapea mama ya pande ile na mama ya pande huu. Niende na igoji nigege mama na baga masini, hawa niende igoji ni mama na huu. Habla hiyo uge. Hakile mije bila huu chenge kwane tumda kumagi kuge ya tahani. Mato sa kakeka, hawa nagibet kaga.
ngoja niondoke. Kama tumetoa mtoto wangu na baba yake, mami yake ndani. Hivi songa hivi sana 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 kwa hiyo sasa hiyo ngozi na mimi ministry amumi yeye na baraneta kwa roho kama kama patenga ni setimu ya sana ngore na baba mwingine takie gende mali yetu ya mosa ina wako ya sana sasa ana ngomoja Amjambo nyote. Amjambo tena. Okay, imbo ni ya Kiingereza. Inaitwa Thanks. So ni wimbo wa kudedicate to parents. Kusema asante. Na kwa Mungu pia.
I thank you this moment, and I will continually. Each day I live, your grace you give, I'm blessed abundantly. I can't forget that moment in my life, you made such a change. Since the spirit came, I'm not the same, and I wanna give you the praise. I wanna say thanks. Thanks, I give you thanks for all you've done. I am so blessed, my soul has found rest. Oh Lord, I give you thanks. Thanks, thanks, I give you thanks for all jamanaga Jehova abo tiala jaftai ama jivi ginju mula chumala sama mirai se gasi amu ago imen ataune mama na nyo oko sama bi tonget ko ina tai sikoro bi jun bas niya nyune o mama na bagai legi sichi mama na bag ni sama ngajam nyo Santa sana. Apa jawab awak sih? Orangnya, tukul. Pengen tukul bawa tak kuanyi kuok. Apa jemagar tukul? Very good. Pengen tukul bawa tak kuanyi kuok. Sebab kita barta. Kamu bawa isi kapas. Bawa tak boleh. Aku jawab. Kau kau iman. Yes. Lo yang mete. Kau jadi mete ni bertahan saja. Paling bawa sini kisu. Agan ande. Rasa apa? Kau tukul. Bangkan ke? Apa kau tukul? Ibu, ibu nada, ibu nada. Ba, sama je. Bapa tu betul je, buat tayar. Sekarang, oi. Mama je bapa cipta. Bapa je bapa cipta. Jua kita ni. Aku mami mama lagi. Aku mami aku tadi je. Kini bapa lagi. Kongu no, betul pun jangan. Kah mama. Kah mama. Mama je buat ni mama. Oh, yang ke mai onget cenggolomi. Kah mama. Je buat ni mama. So mama je buat ni mama. Je buat ni mama. Jemputan mama kau pakar aku cakap. Kata mama ni tu bulu. Jom mama, jom mama. Jom pakar kat cebuai. Cakap kiri kule. Jom. Kini pakar cebuai tapi tak lekuk buai. Asalamualaikum jangan iyan ni. Kau ini dapat. Eh, tuh cuci tapi tu ikan darah. Lagi ni cakap je punyu. Kanda kami jum, kalau jauh tak ada tuh cakap. Enggak nama yang orang. Bas, sama je kat kiri. Tuhul. Bika, bika, bika rajin ke kuda mama. Bas. Bisa minta juga, kau kau bika itu gigi kau jelah kuat. Kaya kau jemah kan? Mama nampu jepto. Kau gaya tuh jepto kan? Ambil awen dia baru kau. Kau kan nampu jepto ni. Itu mungkin. Eh, mama ni jangan nak. Mama nak baca itu ni. Program ni asal ni kita jangan ni. Mama nak baca itu. Mama. Mama nak baca itu orang ni. Eh, gurau baca itu mama. Bukan tak orang. Kau jangan ni orang aku. Kau kejar nanti mama nak baca itu. Eh, dah kau tu ye, tuh mana? Kau faham ni baju kuning tadi kau le, kau kuning jepta mama baju. Eh, kami buat ni apa le? Okay, kuning ni mama korang. Ah, kuning jepta mama korang.
tupcho kepto lakwet nyari tani agongoi iju kora koto kafanda na kora itu lakwet ap katya makar ka boba bi ke gurene mama aktivi kwa yani kana twa gole yani sane aglago jejo obwa ka bota sane kwa Babi Elena, Milka, Bibe na wengine. Angalia pande. Amkeni wote Lea na sanga jiba jifto kwa tala kwa. Kujua kwe. Sige jakte. Angalia pande. Angalia pande. Angalia pande. Bas. Bas. Kujua sanga lagi. Abuai. Abu bana muti angalale. Abi usagi tu kije. Oh, ada lagi yang itu kecil. Eh, bisa minta, pas, lo tau deh udah. Eh, mikir deh, apa aku yang guna tuh? Pas, laku. Nego sandana, aku anda nih. Nego laku tap kai, pohon mama jung aja. Aku terkawal, pas. Aja. Aja. Aku iman, aku iman. Lagu kat TV kyok kyok. Wajib penyanyi. Wajib penyanyi. Lagu ini ni. Eh, amno jadi berita tiap orang ni tane. Semua tiap boleh, ingat cuma dapat tip. Orang tu. Pas, wajib penyanyi. Nesang kan nabo, wajib to. Lagu kyu. Asal aja tu pun. Kau mama macam tu, pas kau macam tengok, mama macam mutai kau macam tu. Tengok langgi jauh ba, ni siang ni tu ni. Eh, jauh we, yang itu dah lama. Jam ke jam ni tapi, woi asai, woi, jam ke ni tapi, woi, dah kau ni orang ni kau dah. Boleh dah, pas kau sana na. Victor, karibu. Tasinga agat ngasoma agat ako pa ikulingan niya tapos yes wale jamge jamge gubin jamge wane aw hindi in speed amete gamate long tugul onge buatay gamate long tugul mao mete si ko yon gamate long tugul. Asal, bungoi. Awen di atau ne, kogo ne o inaugur tak kogo. Kira? Di tane kogo kogo nyonya ne. Negi gure kogo sigi, negi gure kogo sigi ke pasan dana. Puni kogo kogo ne o kapsa, negi gure aja kogo, bungoi. Aya, cuma jadi sedikit je jauh kita, jadi gurau aku isan tanah, cepat, pas, biju, sedikit jauh aja kita, sedikit jauh aja kita, sedikit kita isan tanah, jadi gurau aku, jadi gurau aku, aku, jadi gurau aku ya aku. Segi kau kata ya, thank you. Ayah. Segi as coba sana na.
Aya. Bas. Uru juzi ki kaab santa na. Sumo tebe. Baba na ba santa na. Isa ya jeb siror. Aki ebiyo senji. Aki ebiyo senji. Bungkuj. Bamburu. Aya. Oje ko ngete u. Ko ngete u. Aya, sigi. Juta ju. Jugole. Jugole. Jugole ko bata agi na sinye. Lagi na gana na bas na bana nyu sinya. Gana na bas na bana nyu na. Ko gi sigi ga santa na. Ko boto. Bamuai, ka bamuai. Bamuai tugul. Bongoi. Aya, jitu pia santa na. Tugul. Sorry. Senge. Senge. Senge, senge, senge. Karibu. Oroju senge. Oroju senge. Jeb kame ti shek jao. Jeb kame tuwa kiyo. Bongoy. Aya, te tup chak sanda na. Koje tup chak sanda na ogoju. Koje logo ke jao get. Bongoy. Aya, ga mama. Ta mama. Agot po amuru. Tukul. Je tup chak mama na basanda na. Wah, nama mama, jadi gurau aku tak jeng mama. Jadi gurau aku tak jeng mama. Ni tu ni ko mama, mama ni nyonya, aje kan, agui, guru. Ni ko mama, kau ni ko laku ya mama. Ni ko mama, kau ni ko laku ya mama. Jadi gurau aje kan mama, aje kan, ayah. Poin yang tadi, bukure segi kiam mama, bungkut, ayah, bogo, baru jo, pas, ni ko mama neba santa na, mama neba santa na, baru jo engkau je, ko, cua yang ko bau muru jo jo, ko tu kiam mama neba santa na. Aya, apa mui? Jadi tu, jadi blogok yo, blogok aje tu kya, jadi blogok yo. Sawa, sawa. Oyo ngetetai, ngetetai. Jadi tu kalau saking, saking. Basingkai barai ni suka bit. Agat cumta, cipta, guru kita, cipta. Lejam kita kor. Asne buying. Ni aru. Ama jangan rup tengen lekai yang agne. Kemalin. Netai awi cikgu, kau cipta mu. Kau ni lagi gopar cikgu. Insya. Agak tapi nampi ni kita gopar gopon. Negara aku kaki aku bau, suka biat kaya bau orang. Aku bau isu nak tukul. Jadi jadi kuai. Amat jauh macam tu alijin. Ni tak aku kan, dina orang kau guni segi segi. Suka biat pun tuh tak nauni. Pemu korang kau dina gigi borji. Pengerti lecun. Aku ingkun no. So amat jauh awi gun kongui. Agak aku nampi ye. Yeah, you ain't digong ongi. So kau bid kondo unjo bang profesional tu. Nampai ngah macam rup tengah jauh, nengah kumang lecjo. Profesional. Nengah kau kau puan ni, so kau bid puan kau manik aku amisin. So kau bid itu stang so manis. Nampai macam awik cakap nengah kongoi, wah mama, bika kau puan. Jeje nak semanggi jen, kamu profesional orang lagi. So kau bid puan kisah kulle, kita stang so manis. Kau kau kumang bid tu, nota kiri ya ilan de bid tu ni. Agak amit jauh mai sana na. Nang kita lagi nak lakukan negit. Nanti ka ni kuasa bapa ku nawaitu ambau ni mohon am kupu wetu am county sub county commissioner aku ada ni onge eksoid. Kuamba jepta tulinena wakati hule kuamba utakapo pata nafasi na tunaimani kuamba utapata nafasi kuenda kule ngambo. Watu wetu hapa nyumbani, watoto wetu, hata wala ambao ni most vulnerable uweze kuwa daraja yao. Aka mmoja mwai sana na nashukuru yeye ni mwalimu. Mtu mwalimu anaelewa mambo. Kwamba mtakapoenda kule ngambo, daraja ya kwanza ambao mtaunga, daraja ya kwanza ambao mtaunga ilikuwa ni ombi langu kwamba watoto wa area hii aidha mmoja ama wawili waweze kutembelea daraja hiyo.
Nataka jambo hili liweze kusalia katika mawazo yenu. Yeptoa hiyo itakuwa ni heshima kubwa ambao utakuwa umepatia kijiji hiki. Unajua wewe umefanya jambo moja la ajabu. Kwamba umesoma umemaliza, tumekuwa tayari kukupeleka ngambo. Alafu kidogo ukasema nina wageni. Najua iliuma wazee hawa kidogo kwamba kuna wageni, lakini ilikuwa inabidi. So now that tulikubali kufanya mambo haya, heshima kubwa utawapatia ama utatupatia kama kijiji utakapoenda kule ngambo. Kwa sababu tulisema wakati ule sisi wote tungependa kwenda, lakini kwa sababu mmoja au nyingine haiwezekani. Saidia mmoja au wawili. Mwisho ni kwamba nataka niombe vijana wetu wa area hii waweze kuiga mfano huu, especially wanaume. Nimekuwa nikisoma mabarua ambazo zimekuwa kwangu za sherehe za area hii yote, nikakuta kwamba kwa sababu moja au nyingine village yetu hii ina yani sisi ni wakarimu sana, tunapatiana wasomi tu, yani kiko ite lago kiko soma nsa kabisa itunje matne galaki chuje rebere nguna mwa kwa tayo magi aziki tu kwa kiko jawa best. Kwingine tena umuumu, kuna watoto tunawapatiana wazuri kwa kwa hata vego ali gunga la ndo speaker lakini kulita yako leni o mande kabisa kwa mtu lao kisoma ni ati kunguma gumtonge kana ni mtu yoi na tanga ni anta nata. Nataka tuambie vijana wetu pia, mtakapoenda kuleta watoto mlete sambuli ya Jepto. Sasa tumepatiana huyu amekuwa graduate, tunapatiana aende Jereberu huko. Nani ata replace yeye sasa? Kumeteke ile jina rani kichwa kumalolso. Ako ya mandasangi. Kwa mtu ila wakije kiwa sumi. Siko liya pila inenyo. Siko gimit pila. Kwa kile gimitu pila jamune. Abu vike soma ni hati. So tunapo patiana wasomi. Nataka tuseme pia wasomi wengine wafai nini? Waingie katika kijiji yetu. So Jepto kwa hayo mengi, nataka niseme tunakutakia mazuri. Utakapoenda kwako, utakapoenda kule ngambo, sisi kama wajomba na sisi pia kama vijana wa area hii tunakutakia mema, lakini kumbuka kwamba utaendelea kuwa kati yetu kwa mambo mengi. Kwa hayo mengi na Mungu aweze kuwabariki. Asante sana. Kagalo. Huko sawa. Nafikiri watu wengi wanataka kwenda, lakini nataka nitambule hao marafiki zangu ambaye tayari wametoka mbali. Na labda waseme majina tu, wako pamoja na familia zao. Na neno moja tu kwa dakika moja kwa sababu ya heshima. Rono. Jina la salimu wote katika jina la Yesu mjambo. Ni shukrani kubwa kwa kuwa nyumba ya rafiki yetu David Getis, tunafanya kazi na muda mrefu. Chapter, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Tunakuombea baraka za Mwenyezi Mungu akulinde kwako. Na mtumainie Mungu kila wakati. Asanteni. Mimi na familia yangu hapa nimekuja na wao vile tulivyo hivi. Asante. Basi nasema asante kwa miaki kwa hii sherehe ya leo. Nimefanya sana. Kwa majina naitwa John Brown, tunafanya kazi na Ngatichi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Benjamin Ito, nafanya Nairobi. Baba Chepto ni mkubwa wangu kwa ofisi kule Nairobi. Tumekuja kushuhudia sherehe ya msichana wetu Chepto. Nataka ni mshukuru kwa kutuleta kwa sherehe ya leo. Sio kawaida kwa watu wengi kufanya hivi, lakini vile msichana wetu ametufanyia heshima kubwa sana. Nataka ni mshukuru na nimtakia kila laheri akiwa nyumba yake. Asanteni sana. Asante sana. Kabla siendelea, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Na kusema mjambo. Mimi naitwa John Kipchumba. Mimi ni rafiki ya David Ngatich. Na nimekuja hapa kushuhudia msichana wake akipeanwa Chepto. Nataka nichukue nafasi pia kushukuru Chepto. Chepto ni kama ni mtoto wetu pia. Tulianza kazi na David Ngatich zamani sana.
wakati watoto walikuja kusaliwa tukiwa pamoja. So ni watoto wetu na tumekuja kushuhudia kipeanwa, tunakushukuria kwa masomo yake, kwa ile heshima ambayo ameonyesha wazazi wake akaleta rafiki yake sisi wote tukashuhudia. So nataka nipongeze yeye, vile vile niwapongeze wazazi wao kwa kulea mpaka mahali amefika. So anapoendelea tunaombea Mungu aweze kuendelea na kufaulu katika ile nyumba yake ameanza anaenda kuanza kuanzia leo. Asanteni sana. Wanaopendwa na Kristo na wasalimu wa mjambo. Na mjambo tena. Kwa majina naitwa Taita Serem. David Nyati ni rafiki yangu. Tunafanya na yeye na tumekaa na yeye miaka mingi sana kule Nairobi. Pile mwenzangu amesema hivi, Cheptoo akisaliwa tulikuwa na kina Nyetichi. Na tukaanzia urafiki yetu hapo na Nyetichi. Nyetichi ametufunza mambo mingi sana. Sijakuja peke yangu, nimekuja na mke wangu na ningependa hata yeye aseme neno moja. Ningependa kwa salimu wa mjambo. Tuko na furaha kwa ajili ya msichana wetu kujiwa kikundi hiki. Na tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Na tunafurahia kwa ajili ya familia ya Ngetich ambayo wametufanya hata nasi tukafika hapa. Ni juzi tu tukiwa katika shughuli ya chapter na tulipofika nyumbani tukaambiwa mtarudi tena kwa ajili ya sherehe ya chipka. Atukujua kumbe kama tena nguwa wewe grade ni tena. So tunasema pongezi, Mungu awabariki na tunajivunia chipka. Amekuwa kielelezo kwa ajili ya hata watoto ambao tuko nao kwa ajili ya masomo yake na imani yake. Mungu akubariki chipka. Ubarikiwe sana. Basi. Nataka niwasalimie nyote katika jina la Yesu amjambo. Amjambo tena. So bwana Netich, nataka niseme hao kama telong ni watu wangu. Mimi nimeenda mbali sana. Kiyoko long la kwe meboka tekenda. Ila peka tekenda. Ngongi indaka tekenda kumbaye na ilo ulimuongo. Bas. Apo tingilien kabarore. So nataka niseme asanti Netich. Tunafurahi siku ya leo. Wapi kwa hino alini, ngu gali oni, kumbe tumeenda, tumeenda. Basi Cheptoo, nataka tuseme uende vizuri, ayye uine talaku, uwa hini, ngu nagi ya hini, kumwa hivyo ngeti, ngu hino mbi, kende mbi, parita mana kisa. Tare kumi na saba, nika mambia, nini tena, kule jo, akanyi kiborgia na teta, ita uine oligi, kime jo kato kali ago, kini kako tari university kone, anane. So, nataka nisema asanti. Kongoi, wewe umefanya kazi mzuri, wewe ni kielelezo, wende hivyo na hivyo ishe. Kijana wetu, aje, mwende mshikane pamoja, wai, emo ni nyoko lini, gobiru rakyo. Wewe ni mke wangu na watoto, wengine wako hapa sijui wameenda hapa. Nika, kongoi. Bas, jijiku, mwanga na alikumuwa itono, mwanga na alikumuwa kwa kumie. Jijiku. Kwani tapi tu tukul kuga nying kap kasih oling gigi itu kalau empat kasih karibu gigi sekitar mana lagi so karibu game boy. Sante. Bas zaman kerap coba angka kata tu lalu jam gay. Bas kibai boy kage panji ke kesudian siren balakwenyo. So Cheptoo ame jali jingkong kui kubarikiwe. Aku na kitu me pagisha ponga pani shorte me cukua. Me cukua ponga pani shorte mian na kuah mian. Paulina, nashukuru. Kwa sababu umetuongezea population ya wasingishu. Asante kwa kasi yako mzuri. Anege urunajotu na kemboi. Kiba ishi optimi ni tuli. Lakini kwa retani. Ami obista afkabena Eldoret. So wakati wote. Wale wageni kutoka pande ya kwangu huko karibuni Eldoret. Asante ni Mungu abariki. Sore kwa. Ana sikarafu kili msonga ya tiji. Orani kukwanda na nyunet. Kwa kama ta lakwanin. Kikimi tukulako kumengi ilako jo. Kwa family ni nika baramu ya tiji, kujuru nukja waka kui. Mungu abariki. Aba mwa kitu njitika kia kini kia mboi. Bas, nataka tuko na mkimbiaji wa kimataifa hapa, Abel Kirui. Nafikiri mmezijua Abel Kirui. Ni tunafanya na ye kazi. Na ye yako na mambo mengi, aweze kusema kidogo. Asante sana. Amjambo ni nyote. Amjambo. Mimi ni mkimbiaji, ingawa mimi naona miaka inaenda. Juzi tulikuwa Valencia huko Spain, lakini bado nang'ang'ana. Nilikimbia second to my personal best of 11 years ago.
Hidi huwa nasema nikikuja tuikoin, mufanye vijana wakue na talenta na wakuse talenta sao vizuri. Wengi wakienda ngambo wakipitia upande wa masomo, wengine watembee upande kwa miku. So I used to encourage people, learn to identify your talent. Na nafanya kazi tena kama sub-county commander huko Mombasa. Tulikuwa juzi na mkutano rafiki yangu hapa Kalkalo. So tunapambana tukimarisha usalama tena tukiwa pamoja na wananchi. Asante. Tumemaliza, ni mtu mmoja tu. Asante sana. Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Mjambo. Mimi ni mama na hapa niko nyumbani. Mimi ukubwa nimewacha kwa ofisi huko Nairobi. Asante. Hata akisema ni mkubwa, mi ukubali tu kusema mimi ni mama. Mimi nimeoleka Kapche Mwotie. Na vile mwalimu amenena pale, na nimeona amekaa na shemeji yangu mwalimu hapo bunge. Nataka sasa vijana ya area hii mtuletee wasomi kama Chepto. Na mlete wasomi kama mimi. Ukae ofisi kubwa kama yangu hiyo ya Nairobi. Baba ya Chepto amekuja ofisi yangu. Yangu iko carpet nyekundu. Mimi nakaa karibu na PS anaitwa Mika Powon. Mimi ni principal humanitarian officer. Nikikaa na yeye tunapanga na yeye mambo ya nje ya Kenya kwa upande ya devolution and asset. Sasa masomo ndio ilinipeleka huko. Si kupaka tu urembo peke yake, paka urembo na uweke masomo. Kuna mwingine Mungu amempa kipawa ya urembo, lakini ukikosa ya masomo pia si mbaya, unaweza tumia hiyo urembo kufanya mambo ya tourism. Si ni kweli? Kutengeneza nini? Pesa. Lakini Chepto wewe sioni kama wewe ni wa tourism. Wewe ni kama mimi. Hiyo masomo yako ukienda, ukirudi, nafikiri tutakuwa ofisi kubwa kama yangu. Amen. Mimi sikukuja Harambe. Mama Chepto tulifanya naye kwa ofisi ya Mama Rachel Ruto. Huyo Mama Chepto? Karibu mama. She was my colleague. Na nafikiri bado anachapa kazi na wamama economic empowerment. Usikufe roho. Kule ninatembea kule. Nikiona kitu mzuri sitakuacha. Endelea kukasa mwendo. Na utafika penye nimefika. Wasichana nawaambia hivi, weka urembo, weka masomo. Weka urembo, weka masomo. Mungu awabariki. Asante sana. Mama wakasi. Basi mwisho kabisa nataka kumpatia mkubwa wetu wa eneo hili Bwana Galgalo. Asante, karibu. Alafu Galgalo akimaliza ndio tunakaa chini. Kwa hivyo sisi tutavumilia hivyo. Galgalo, please. Wananchi, Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amina. Basi nilikuwa nataka nilaumu Bwana Rotich. Alichelewa kuniita. Aliniita leo, lakini nikasema lazima nifike hapo. Wakati Harambe tulikuwa na nyinyi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu hata leo tumefika. Tumefika kwa sherehe nyingine mzuri. Nashukuru kwa sababu msichana amejichagulia yale ambapo anataka. Lakini mkienda huko usiende kuweka mambo ya uzunguni. Mweke tu mambo ya pande yetu, utamaduni ya pande yetu ni sawa. Sitaongea mengi kwa sababu yani nipechache, kwa sababu kuna mali naitwa tena huko chini. Nataka nikimbie. Ya kwanza niko na mwalimu wangu, mkubwa wangu, baba yangu. Amenitoa mbali. Kitoka mdogo nikiwa hata sijui kuenda, ndio amenipeleka mpaka mahali nimefikia hapa. Ninashukuru afande Kemboi amenitoa mbali. Sio mimi peke yangu. Nafikiri watu wote wale ambao wako hapa walipitia yeye. Na yeye naona bado kijana sisi tumeseeka kabla sisi tunakula vitu mbaya. Na yeye bado naona yuko kijana. Ninashukuru sana kwa sababu umekuwa mwalimu wangu, umekuwa mkubwa wangu. Na tunakuombea Mungu aendelee kukubariki. Basi nashukuru sana Bwana Getich. Tunakuwa hapa na pale na yeye. Mimi nilikuwa Nairobi jana. Nikapata habari kumbe ni leo. Nilitoka kwa saa 4. Nashukuru sana Madam Matrin, wakati alinipigia nikasema acha nitoke. Nikatoka huko nikafika hapa, nikafika saa 8 hapo. Kwa sababu ya ndugu yangu. Watoto ni watu wote. Nimeshukuru sana. Hata kama umechelewa kuniita, lakini nimejileta. Mimi ni mwenyewe. Na ni wenyeji.
Kwa wachache, si Mungu wabariki. Asante. Asante sana. Basi kidogo. Pole, nataka nipeane kitu kidogo, si kuja arambe. Kusindikisha Cheptoo aende salama. Mungu awabariki. Asante sana. Basi yangu tu tunataka tupreni. Cheptoo, prosperous new year. So nyinyi, nyinyi, officers, tutapatia heshima Cheptoo. Tutafanya hivi, alafu tuende. Cheptoo, wish you new year ambayo itakuwa na baraka kwako. Okay, up. Thank you. Thank you. Santeni sana. Basi nawashukuru sana. Samuel, ramu ya tujuh makarit, lagu lain kau, lagu yang katanya kau, oi,
Obasta ni nyongu limba sojo agoi lugeta kabos. In early 80s. Ko gyanai ko unoto. Ara isin amule kitiolo ko ngoi ngoi bicho. Waljo te na mudja mo mudja mudja mo ngoi inji biso ana dor ga se paganisa ne. Ko bo tindo. Ne gibo early 70s odi. Nele osaman ngangote tipe magenge ase onyoru emenele ngana sene telen ngana sene telen toro salene lenele ungo mevuva luka ya kikole njine kwa kutitimian ungo au metobi kyo ungo eritani set pagiri bloko yutke mnyak ungo na wapariki sana sante ungo emising sako tagiri nate kujo bak salome nyun maleo kato matasaga sa kumyole jamge jamge kwe kepa Shambani mwa Edeni, Adamu alipumbwa, Mungu aliona ni vema kuwa watu wawe wawili, awe msaidizi, toka ubavuni mwake, hapo ndipo mwanzo ndoa kubwa iliunganishwa. Shambani mwa Edeni, Adamu alipumbwa, Mungu aliona ni vema kuwa watu wawe wawili, vijana wanakamati wote tunashukuru kama familia tunasema asante na Mungu aweze kuwabariki kashangaa sana kwa dhurbika kama tele ngo kusijaraka sana akilemeje kwa basi ajaye kwa gie ku set paisa tatu nguna hapa block time kwa tu saa 5 wakumsu nguna yero jotai akilen gele kigero tinyaraka we are very sorry ago kimeje ka tar tumda nemie Mwengono kile saa 3 nguna wajelewan Asanteni watu wote tunawashukuru Mungu awabariki popote mwendapo Kuongea kabisa kumirota Na basi huko na kwenda msuku Kongoi kwa hivyo Mjamwa kongoi bikyo kongoi Musa bwane kongoi amo agi tu igomie aga mwajini muraju babunu jerever Sere uli Mwage kong simuta isa kukara Airo ile maya in Kau nata jiba uli nya wije Aka sepa uli na kole ni Woi Kongu na mese ke buah uli Ibu anem bio Meja isa mami kongkoi Basa sami getile saje tukul sige nyurusai Aya kwa heshima tusimame wote tupate maombi Kwa heshima tuwezi tusimame kwa ajili ya maombi Mgenge tio Sami utile tisigesa Baso gesa Jehova kwanda nyo Amukta inde negi haikipse mkweta kingon Itameke mwako ngoi Amuka hako sulda betuni angore na inegi Onga muga inengung Nega gilos Onga muga inengung Nega getene Ainene tinye kimnati Niki tauka tunishe tinga pungu tabete Sama gindega unegu kubata la goju Yagi goneko ika berulet kipta yende nyo Onga muga isulda jirani Kaya senwa kamise nwa niki muajige Ako kako kwa shinsigi Kepada tetiliano tik awak ibau ni negara jatuh. Kepada ya Tuhan mana nyo? Ya ibu tu sejuk, kau boleh mohi tuan kalian deng. Misa punya kepada tis, negi kau butuh adik cacing. Iko kau mohonin wekang family cacing. Coba muzik kau kembali tinggu. Irip cegai. Sebab itu kau itu tangga misa nua. Agam betut, negi asyik ni cek. Koi kita kengke, koi petu tak kengke kita nurun ini wajah apa nanya? Rib segi kengke berbuat tuai, engkim nothing. Ongga muti ni, jika kau bawa orang tu kau bagai nengung. Ongga jauh bangcet tul,
nagago sundai betun ko gi nuran ongo jago bente tu ti chem mia chen jeite nya go balus ago te so maneni na mita taini ongo jawa na nyo amu so manen ta gatul na imangun go lei jawa na baiman o so manen na tan ba ko manu ten tayu arag me jete ge be she me ge nda unne go ba tini ke ba isen ga tu yo ibarur be tu se tu la ge tin mi मजे गिंदे के उन्हें कुकिया के बेस्ट होती है मजे के पुन्गा रिश्यक पुन्ना अलग है फिकी फिकी रिश्यक पुन्ना अलग है के लिए दो जगह तो लिंगा जीते स्वाभित कहते थे गौरी क्योंकि जो में के एक तरह से ताओ करूं रिश्यक अब तुम में ये बुआ तुए गोरा ये रजू तक तुम को गाबारू नहीं जब अभी तू सेक्चे भले से Tuol ibu abi tumi, betu sek tuol, ga ini nama cewek itu ni dia. Naya mume aku sema, muka fupa coka kungu, nilele dari mape doju misham patera. Ina kuasa makuwa, mume aku pacamke, awili waishi kumbani. Naya mume aku sema. Kufa toka kwangu, milele daima pendo yumisha pate.